بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. قال: مؤلفات في اعتقاد السلف الصالح أهل السنة والجماعة. كما تليفيو خبر شان جانك وليو بإذن الله تعالى ني كيبنجيلي شاكوتاجا باذي تونغو زوانا شووني وكي سنة كتيكا كويلزي اعتقادي يوانا سنة. قال: قد دون أفذاذ العلماء من أهل السنة والجماعة مؤلفات كثيرة في اعتقاد السلف الصالح ومعنديك ونشووني في جوجو كتك ونسنة بتابو فينجي فينا بزغمزية اعتقاد يويم واليوتنغولية وعنو بتقعيد أصولها نا وكجتهيدي كتك كويكا مسينجي اعتقاده هيو واستدلوا عليها من الكتاب والسنة. لكن هيو مسينجي نا هيو اعتقادي wakaitajia dalili zake kutoka kwenye Qur'an na Sunna. Waraddu ala ahli albid'i wal ahwa, na wakajibu majibu ya kielimu kwa watu wa bid'a wazushi. Wakashafu uwarahum, na wakabainisha mabaya yao na aibu zao. Wawajahu albatila bilhaqi, na wakapambana na batil kwa kuitumia haqi. Waljahla bililmi, na wakapambana na ujahil kwa kutumia elimu. Walbid'ata bisunna, na wakapambana na bid'a kwa kutumia sunna. Wajarradu ahla albid'i wal ahwa'i min silahihim, na wakawavua silaha watu wa bid'a, wakawabainisha kiasi ya kwamba hawana pa kukimbilia. Wa adhharu alhaqa, lakini vile vile wakaidhihirisha haqi. Wa abtalu albatila, wakaibatilisha batili. Wama dhaka illa siyanatan liddin, na hawajafanya yote haya isipokuwa tu kwa kuilinda dini. Qala: wa min almufidi an nadhkura huna ba'd hadhihi almu'allafat allati kanat marji'i fi i'dadi asli hadha alwajiz. Anasema katika yale ambayo yana faida hapa ni kutaja baadhi ya tungo, baadhi ya vitabu ambavyo vilikuwa ni rejea yangu katika kuandaa kitabu hiki. Anasema mtunzi wa kitabu atataja hapa baadhi ya vitabu ambavyo vilikuwa ni rejea yake katika kuandaa hiki kitabu Al-Wajiz. Hatta takuna akhi al-muslim ala basiratin wa ilmin min aqidatika wa min aina akhadhtahu au akhadhtuhu, na ili muislam uwe katika utambuzi, elimu na yakini kuhusiana na akida yako, na utambue pia mimi niliyoandika nimechukua wapi na wewe umechukua wapi. Qala: wa ta'lam anna hadhihi al-aqida, aqida as-salaf as-salih, hiya al-asl. Lakini vile vile tunafanya hivi ili utambue kwamba itikadi hii ya wema aliyotangulia ndio asli ya itikadi inayotakiwa. وما طرا عليها من التحريفات في القرون المتاخره, na yale nabadiliko mabaya yaliyotokea zama za mwisho mwisho. فهو دخيل على عقيده الصحيحه التي تلقاها سلفنا الصالح, mabadiliko hayo yamejipenyeza tu katika itikadi sahihi ili ambayo waliipokea wema waliotangulia. Lakini hayo mabadiliko hayana asli, yani asli ni aqida ya wema waliotangulia, na ndio hii tuliyoisoma. Yale yaliyokuja kutokea yamekuja kutokea baadaye, hayana asli. Na taban ukiangalia makundi mingi ambayo yamekwenda kinyume na aqida ya wema waliotangulia yamekuja kutokea baadaye. Huenda wakati wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam palikuwa na viashiria tu, lakini uhalisia ulikuja kudhihiri baada ya hapo. Aqida hiyo walioipokea hawa salaf ni as-sahaba wat-tabi'un wa man tabi'ahum bi ihsan, ni masahaba na wale waliowafuata masahaba na wale waliowafuata hao kwa wema baada yao. Min sahibi shari'ati al-gharra, kutoka
kwa yule aliyekuja na sheria iliyo safi yenye kumeremeta, wa rasulu hadha dini al-azim, na mtume wa hii dini azim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Kwa hiyo akida hii wameichukua masahaba kutoka kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hivyo ndio asli na ndio akida safi. قال وقد قرر عقيدة السلف الصالح جمع غفير من علماء الأمة في مؤلفاتهم نامي يليزا اتكاد يويم وليوتنغولية كن يكوب ولا ونشووني كتك في تبو فياو. منها على سبيل المثال لا بسط القول فيها كنفانو تنتاج يهيب في تبو كنفانو ولا سيوكو مبانا نسيهيمو كتكنفانو في تبو فينجي في الفيوانديكوا كتك كبينيشا aqida ya wema waliotangulia. Na hapa ametaja kama tulivyoeleza jana, hivyo vitabu vya mifano ni takriban vitabu 83. Cha kwanza kitabu As-Sunna, au inaitwa Usulu Sunna cha Imam Ahmad ibn Hanbal Allah mrahamu, na ni kitabu kidogo, kitabu Sunna au Usulu Sunna. Ni kitabu cha tauhidi na kinaweza kuhifadhika pia. Cha pili ni kitabu Sunna vile vile cha Abdullah mtoto wa Imam Ahmad. Cha tatu ni kitabu Sunna cha Abu Bakar Ahmad ibn Yazid al-Khallal. Namba 4 kitabu Sunna cha Al-Hafidh Abu Bakar ibn Abi Asim. Hiyo miaka mbele ni miaka waliokufa. Cha tano ni kitabu Sunna cha Muhammad ibn Nasr al-Marwazi. Vitabu vyote hivi vinapatikana. Namba 6 Sharh as-Sunna cha al-Imam Hasan ibn Ali al-Barbahari. Sharh as-Sunna ni katika vitabu vya tauhidi. Cha 7 ni Sharh as-Sunna cha al-Imam al-Husayn ibn Mas'ud al-Baghawi Allah warhamu wote. Cha 8 hicho kilikuwa ni cha 7. Cha 8 sharhu ash-sharia cha al-Imam Abu Bakar ibn Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri. Cha 9 kinaitwa kitabu aslu as-sunnah wa i'tiqadu ad-din cha al-Imam Abu Hatim ar-Razi. Namba 10 sarihu as-sunnah cha Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir al-Tabari. Huyu amekuwa mashuhuri katika upande wa tafsiri, lakini hata kwenye akida ameandika, na kwenye tarehe ameandika, na kwenye fani nyingine pia ameandika, lakini amekuwa mashuhuri na amekuwa imam katika tafsiri ya Qur'an kuanzia zama zake na zama zilizokuja baada yake mpaka hivi sasa. Ukitaja wasomi wataalamu wa tafsiri, hasa ile tafsiri ambayo inaitwa at-tafsir bil ma'thur, yani tafsiri ambayo inafasiri Qur'an kwa riwaya, kwa mapokezi, ni huyu Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir al-Tabari. Kwa hiyo kitabu chake katika tauhid kinaitwa Sarihu as-Sunnah. Nambari 11 ni sharhu madhhabi ahli as-Sunnah wa ma'rifatu shara'i' ad-din wa at-tamassuki bis-sunan cha Abu Hafs Umar ibn Ahmad ibn Uthman ibn Shahin. Nambari 12 usul as-Sunnah cha Imam Abu Zamanaini al-Andalusi. Nambari 13 kinaitwa kitabu an-Nuzul. 14 kitabu sifat. 15 kitabu ruya. Hii ni kama vile milango katika milango ya tauhidi ambayo imetungiwa vitabu kamili. Kitabu an-Nuzul, nuzul inakusudiwa ni kuteremka kwa Allah ila samai dunia. Kitabu sifat kinazungumzia sifa za Allah. Kitabu ruya kinazungumzia kuonekana kwa Allah na waumini yaum al-qiyama. Vitabu vyote hivi vitatu vya Imam Al-Hafidh Ali ibn Umar Ad-Daru Qutni. Nambari 16 ni kitabu Tauhid wa Ithbatu Sifati Rabbi Azza wa Jalla cha Imam Abu Bakar Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima. Hiyo miaka ya kufariki hatuisomi kwa sababu mtaunganisha hapo. Nambari 17 ni muqaddimatu ibn Abi Zaid al-Qayrawani fi al-Aqida cha Imam mwenyewe al-Qayrawani, Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani.
نمبري كم نناني الليبانة عن شريعة الفرقة الناجية ومجانبة الفرق المذمومة شابو عبد الله ابن بطة العبكري أو العكبري الحنبلي نباركم نتيسا اعتقاد وإمة الحديث جاء الإمام أبو بكر الإسماعيلي نباري شريني الإبانة عن أصول الديانة شنموجة رسالة إلى أهل الثغر شرين نبيلي مقالات الإسلاميين ديوتهيفي في إمام أبو الحسن الأشعري هو ينباري ndio kiongozi ama aliyekuwa kiongozi wa kundi la al-Ash'ariyya lakini baadaye yeye alirudi katika msimamo sahihi isipokuwa lile kundi likabaki huku na likabaki na jina lake pia kwamba wanaitwa al-Ash'ira ni katika makundi yaliyopinda katika mlango wa sifa za Allah azza wa jalla na kiongozi alikuwa ni huyu bwana Abu al-Hasan al-Ash'ari lakini baadaye taba wa ada ila aqida as-sahiha ila kundi likabaki na jina lile lile. Kwa hiyo katika vitabu alivyoviandika katika kubainisha al-aqida sahiha, aqida ahli sunna wal jamaa ni hivi vitatu. Nambari 20 na 22 naona imejirudia hapa. Itakuwa 23 hii. Aqidatu salafi ashabul hadithi. Cha Imam Abu Uthman Ismail ibn Abdurrahman As-Sawabuni. Nambari 24 al-mukhtaru fi usul as-sunnah. شا إمام أبو علي حسن ابن أحمد البنا الحنبلي البغدادي 25 شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة شا الإمام أبو القاسم هبة الله ابن الحسن ابن منصور الطبري اللالكائي لمعروفك الإمام اللالكائي أو اللالكائي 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 شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة مرة نجينها مدينة katika kueleza wanataja tu jina la mwisho kama hapa sharh usuli itiqadi ahli sunna wal jamaa wanataja cha mtunzi alimamu al-lalakai hawataji jina lote hili kamili lakini hapa naona shekhe kaandika kidogo majina kwa urefu wake 26 kitabu al-40 fi dalail at-tauhid cha abu ismaeil al-harawi alimamu al-harawi nambari 27 kitabu al-azama أبو الشيخ الأصفهاني 28 الاعتقاد والهداية بعدين انت تويليزا هبا هي فيتفيوت وتنبي بتاجة كتاب غاني مشاوي كوكيونا أو كوكيسوما 28 الاعتقاد والهداية تا أبو بكر أحمد بن الحسين البيهقي 29 الحجة في بيان المحجة وشرح عقيدة أهل السنة جاء أبو القاسم إسماعيل بن محمد التميمي الأصفهاني 29 ديو اليوبيتا 30 العقيدة الطحاوية العقيدة الطحاوية هي كتابة لأنزا كسوما لفتو كبلشا ديو تكينجيا كوني الوجيز جاء الإمام أحمد بن محمد بن سلامة أبو جعفر الطحاوي اللزدي الحنفي العقيدة الطحاوية 31 لمعة الاعتقاد الهادي إلى سبيل الرشاد جاء الإمام موفق الدين أبو محمد عبد الله بن قدامة المقدسي المعروف بابن قدامة 30 نبيل النصيحة في صفات الرب جل وعلا متنزين الإمام أبو محمد عبد الله بن يوسف الجويني 33 كتاب التوحيد كتاب التوحيد هي جاء الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري إمام البخاري يولي البخاري وحديثه يولي بيها كويشية كوني حديثي اللي عندك فيتو فينجينة نكتك إيفا اللي عندك كتاب التوحيد 34 hizo namba tumeongeza namba moja simkashangaa tunasomaje sababu kuna kitabu kilijikariri kuna namba ilijikariri kitabu tauhidi wa maarifatu asmaillahi wa sifatihi cha alimam muhammad ibn ishaq ibn manda na mara nyingine huwa wanakiita tu kitabu tauhid na vitabu vingi vyenye majina marefu marefu
huwa vinafupishwa, watu wanatumia tu labda kipengele cha kwanza inakuwa ndio jina hivyo. Thelathini na tano, kitabu al-iman cha al-imam Abu Ubaid al-Qasim ibn Salam. Thelathini na sita, kitabu al-iman vile vile cha al-hafidh Muhammad ibn Yahya ibn Umar al-Adani. Thelathini na saba, kitabu al-iman cha al-hafidh Abu Bakar ibn Muhammad ibn Abi Shayba. Thelathini na nane, kitabu al-iman cha al-hafidh Muhammad ibn Ishaq ibn Manda, huyu huyu ambaye ana kitabu at-tauhid. Kitabu kingine kaandika kwa jina kitabu al-iman. 39, shu'ab al-iman cha al-hafidh Abu Abdullah al-Halimi al-Bukhari. Al-Bukhari, hii Bukhari sio ile Bukhari ya kwanza. Kwa hiyo Bukhari huyu ni tofauti na yule Bukhari, na hii Bukhari ni nisba tu, kwa sababu ametoka katika mji ambao unaitwa Bukhara. Kwa hiyo ameitwa al-Bukhari kwa utambulisho wa mji wake. Kama kuna mwanachuoni mwingine alitokea mji huo, pia anaweza akaitwa al-Bukhari. Kwa hiyo al-Bukhari sio jina la mtu la kuzaliwa. Al-Bukhari ni jina la utambulisho wa mji aliyotokea huyo mtu. Na wanachuoni wengi wana majina haya. Hizi zinaitwa nisba, lakini huku kwetu zikifika zinaonekana kama vile ndio majina. Na wengine pia tutaita watoto wetu kwa majina hayo. Wako huko Arusha kina Bukhari, alisi kadhalika? Maana anaitwa nani? Anaitwa Bukhari bana, wakati kazaliwa hapa hapa Arusha. Kwa Bukhara, hii ni jina la mji aliozaliwa kule kwenye mji huo, ndio anaitwa Bukhariyun. Mzawa wa mji wa Bukhara. Kwa hiyo wako huyo umemzanga naro alafu unamuita Bukhari. Ni kana vile kinyume nyume. قال مسائل الإيمان نمبر 40 تاع القاضي أبو يعلى 41 الرد على الجهمية تاع الحافظ ابن مندى يلي يلي 42 الرد على الجهمية تاع الإمام عثمان بن سعيد الدارمي 43 الرد على الجهمية والزنادقة تاع الإمام أحمد بن حنبل 44 الرد على من أنكر الحرف والصوت كني قرآني جاء الإمام الحافظ أبو نصر عبيد الله بن سعد السجزي 45 الاختلاف في اللفظ والرد على الجهمية والمشبهة جاء الإمام أبو محمد عبد الله بن مسلم ابن قتيبة الدينوري 46 خلق وأفعال العباد والرد على الجهمية وأصحاب التعطيل جاء إمام بخاري. Bukhari huyu ni yupi? Yule yule almaarufu eh? Bukhari ya Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail, Bukhari wa sahihi al-Bukhari. Ndio huyu hapa. Mwaka wake wa kufariki ndio huo 256. Mas'alatu al-ulwi wan-nuzul fi al-hadith nambari 47. متنزيوكي الحافظ أبو الفضل محمد بن طاهر المقدسي المعروف ابن القيسراني ابن القيسراني دو المعروف ياكي كويدينا لكتاب ونبتاجنا متنزيوكي نسمى مسألة العلو والنزول في الحديث جاء ابن القيسراني أربعيننا نانه العلو للعلي العظيم وإيضاح صحيح الأخبار من سقيمها 49 الأربعين في صفات رب العالمين هي في فيوتف يا الإمام الذهبي الإمام الذهبي 40 من يسير أعلام النبلاء الإمام الذهبي معروف فيه كتك فيتاب في هستورية نفيتاب في الرجال علم الرجال علم الرجال يعني ile elimu ambayo inawazungumzia wapokezi wa hadithi kwamba huyu alikuwa safi huyu alikuwa na matatizo 1 2 3 hadithi yake inafaa hadithi yake haifai hiyo inaitwa ilmu rijal baadhi ya watu wamefasiri ilmu rijal kwamba hii ni elimu ya wanaume wanawake hawasomi hapana ilmu rijal kwa maana inawazungumzia wapokezi wanachuoni na imeitwa rijal kwa sababu
wengi wao ni wanaume katika wale wapokezi wa hadithi, sio kwamba ni elimu ya kiume. Nambari 50, kitabu al-arshi wa ma ruya fihi cha al-hafidh Muhammad ibn Uthman ibn Abi Shayba al-Absi. 51, ithbatu sifati al-ului cha al-imam Muwaffaquddin ibn Qudama al-Maqdisi. 52, aqawilu thiqat fi ta'wil al-asma'i was-sifat, hatufasiri majina ya vitabu cha imam Zainuddin Mar'i ibn Yusuf al-Karami al-Maqdisi al-Hanbali. 53, kitabu al-asma'i was-sifat. 54, kitabu al-ba'th wan-nushur. 55, ithbatu adhab al-qabri. Vyote hivi kitabu al-asma al-ba'th na ithbatu adhab cha al-imam al-Baihaqi. 56, tasdiqu bin-nazar ila Allah ta'ala fi al-akhirah cha Abu Bakr al-Ajurri. 57, al-i'tiqad al-khalis min ash-shakk wal-intiqad cha Alauddin ibn al-Attar. 58, al-uyun wal-atharu fi 'aqidati ahli al-athari cha Abdul Baqi al-Muwahili al-Hanbali. 59, قطف الثمر في بيان عقيدة أهل الأثر. 60, الدين الخالص فيوته فيويلي في محمد صديق خان القنوجي. محمد صديق خان, صديق خان هو بنا الكون فلمه, lakini kama vile ufalme huu aliurithi kutoka kwa mke wake, alimuoa mwanamke malkia, alafu yeye baadaye akawa mfalme, lakini alikuwa bado ni mwanachuoni katika kipindi hicho. Muhammad Siddiq Khan. 61, lawami'ul anwar albahiyya wa sawati'il asrar al-athariyya. 62, lawahi'ul anwar as-sunniyya wa lawaqih'ul afkari as-sunniyya sharh qasidati abi daud al-ha'iyya cha al-allama. Vyote viwili hii lawami'ul anwar al-bahiyya na hiki cha lawaihu al-anwar vi al-allama Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad as-Safarini. Hawa juzi 1188. 63, tajridu at-tauhid al-mufid cha Imam Ahmad ibn Ali al-Maqrizi. قال وفارس التأليف نجي مداري وتونغو في علم الاعتقاد كتك علم يعقيدة متعلم الذي لا يختلف فيه اثنان من أهل السنة أم باي هواويزي كختلفيانا هاتا وتوويلي كتك وانا سنة شيخ الإسلام ابن تيمية أم باي شيخ الإسلام ابن تيمية لفريق مواكا ومئة سابة شيريننا ناني فإنه رتب هذا العلم وقاعد وصوله ومناهجه. شيخ الإسلام ابن تيمية نكت كان شووني وليوانديك في تفينجي كوني هي عقيدة, عقيدة أهل السنة والجماعة, عقيدة السلف الصالح. شيخ نسيمة فإنه رتب هذا العلم أمرتيب هي ليم عقيدة ناكايكا مسنجياك نمناهج زاك. قال مؤلفاته كثيرة في هذا الباب نتنغو زاك نينجي سانا كتك مسألة هاي عقيدة. منها miongoni mwa vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, tukumbuke huu mwaka wake wa kufariki 728. Kuna kitu kitakuja huko mbele, kama kitakuja tutaeleza jambo fulani. Miongoni mwa vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Minhaju Sunnah an-Nabawiyyah 64, 65, Dar'u Ta'arud al-Aqli wan-Naql cha Ibn Taymiyyah vile vile. 66, بغيه المرتاد في الرد على المتفلسفه واهل الالحاد. 67, اقتضاء الصراط المستقيم لمخالفه اصحاب الجحيم. مره nyingine wanakiita tu al-iqtida. 68, الصارم المسلول على شاتم الرسول كتاب الايمان الرساله التدمريه قاعده جليله في التوسل والوسيله الرد على المنطقيين العقيدة الواسطية معروف هي ينصوم وكتك مدارس مبالي العقيدة الحموية الرسالة التسعينية بيان تلبيس الجهمية النبوات شرح العقيدة الأصفهانية
شرح حديث النزول. هذه فيوت انفتاب يا شيخ الإسلام ابن تيمية. قال إضافة إلى هذا زيد يهابو نيونجيزا كتك فيتفياكي كتاب كيكوبا مجموع الفتاوى معروف هي كتابه الفتاوى زي الزكسان وزي الشيخ الإسلام ابن تيمية نأيكي كتابني مجيل المينجي منه الذي جمع فيه كثير من مؤلفاته نداني يا كتابه هيك مجموع الفتاوى في مكسانيا وكسانيا فيتفياكي فينجي وبلغ المجموع 37 مجلدا مع الفهارس na mkusanyiko wa vitabu vikawa ni vitabu 37 mijeledi 37 matabu makubwa kubwa 37 pamoja na Faharis. Mnazijua Faharis? Faharis ni inayokaga mwisho wa kitabu ndio inaitwa Faharis. Maudhu fulani iko kurasa nambari fulani, labda aya fulani iko katika kitabu fulani, hii inaitwa Faharis. Na vile vitabu vikubwa vikubwa unaweza ukakuta Faharis ni kitabu kizima ambacho kinaelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ile tungo. Kwa hiyo ni mijeledi 37 pamoja na Faharis. Qala wal Faharis athani fi ta'lif tilmidhuhu, na jemedari wa pili katika tungo za aqida ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Alim al-Rabbani Ibn Qayyim al-Jawziyyah. Huyu wanachuoni mcha Mungu ambaye anaitwa Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim huyu ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Qayyim al-Jawziyyah baba yake alikuwa ni mudiri wa madrasa inaitwa al-Madrasatu al-Jawziyyah. Kwa hiyo Qayyim maana yake ni msimamizi au ni mudiri. Kwa hiyo maana ya hili jina mtoto wa mudiri wa madrasa ya Jawziya. Ibn Qayyim al-Jawziyyah, mtoto wa kiongozi wa madrasa ya Jawziya. Sahibu al-juhud al-mashkura fi ar-radd 'ala al-firaq ad-dalla, huwa ni fariki 752 na shekhe wake pale kafariki 728. Katika vitabu alivyoviandika ابن القيم الصواعق المرسلة على الجهمية والمعطلة اجتماع الجيوش الإسلامية على غزو المعطلة والجهمية العقيدة ليس العقيدة القصيدة النونية ديف سانه النونية. قال شفاء العليل في مسائل القضاء والقدر والحكمة والتعليل طريق الهجرتين وباب السعادتين. قال وغيرها من كتبه القيمة نبت فينجين فينج تفوتنا هي في كتكفيل في الوانديك وانا Sheikh al-Islam Ibn Qayyim al-Jawziyyah. Taban kitabu cha mwisho ambacho ametaja ni nambari 83 lakini kwa 84 Tariq al-Hijratayn wa Babu as-Sa'adatayn. Qala wa kullu ma dhakarnahu min al-mu'allafat wal kutub fa hiya matbu'a wa lillahi alhamdu wal minna. Vitabu vyote hivi tulivyovitaja vimeandikwa, vimechapwa yani viko katika utaratibu kama huu. قال وثمة كتب كثيرة لم نذكرها نكون فيتاب فينجين فينجي أتوجه فيتاجة منها ما هو مطبوع فينجين في ميتشاب وكما هيفي ومنها ما هو في عالم المخطوطات لكن فينجين هفيجة تشاب فيكو كتك إلي هاتي إلي يوانديكو وكتي هو هاتي يمكونو إلي أكويدا هيفي في نيتوا المخطوطات كتابو أمباتشو بعدو هكيجة تشاب كم يانديكو كو هاتي يمكونو كي نيتوا مخطوط أو مخطوطة. Kwa hiyo hivi vyote alivyovitaja Sheikh anasema hivi alhamdulillah vimechapwa, vimeandikwa kwa mashine na viko vingine ambavyo mpaka sasa bado vimeandikwa kwa hati ya mkono, lakini hivi alivyovitaja vile vile ni idadi kubwa ambavyo vyote hivi vinazungumzia aqidatu salafi salihi ahli sunna wal jamaa. Lile jambo ambalo nilikusudia nililitaje naona nimekosa sababu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amefariki huu mwaka wa 728. Katika vitu muhimu sana kutambua ni miaka ya kuzaliwa kwa wanachuoni na kufa. Otherwise unaweza ukachanganya dawa bila kujua kwamba umechanganya. Tunamsikia sana Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Hapa hakijatajwa kitabu chake hata kimoja. Muhammad ibn Abdul Wahhab naye ameandika kwenye tauhid. Mfano kama kitabu tauhid
ambacho kimekuja kushereheshwa katika sherehe kubwa na kimekuwa kitabu maarufu. Yeye hapa hajatajwa, lakini Muhammad ibn Abdul Wahhab amechelewa sana, yani yeye ni hizi karne za mwisho mwisho huku kwetu katika kuasisiwa kwa hii dola ya Saudia, amepatikana zama hizo, wala hajakutana na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Yani Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akatangulia kuishi, baadaye ndo akapatikana au akapatikana kina Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sasa kulikuwa na sufi mmoja amekungutwa kungutwa katika akida yake, na yeye akaamua ajibu mapigo, akawa anasema kumzungumzia Ibn Taymiyyah. Kwanza Ibn Taymiyyah huyu ni mwanachuoni mzuri, mashallah tunamkubali, lakini alikuja kuharibika pale alipoamua kusoma kwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kwa hiyo naye akawa wahabi kuanzia siku hiyo, ili hali Muhammad Abdul Wahhab na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hawajakutana, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ndiye aliyetangulia kuishi, alafu baadaye sana ndio akaja Muhammad ibn Abdul Wahhab. Lakini huyu katika maelezo anasema huyu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuja kuharibika baada ya kujifunza kutoka kwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, naye akawa wahabi, ili hali Ibn Taymiyyah na Muhammad ibn Abdul Wahhab wameishi katika zama mbili tofauti kabisa. Kwa hiyo kuhifadhi miaka na kutambua miaka ambayo wanachoona wamezaliwa na kufa ni muhimu sana, otherwise utakuja kuchanganya madawa, utasema shekhe fulani anaelezea kutoka kwa shekhe fulani, ili hali hao mashekhe wawili wameishi zama tofauti na kila mtu kafa katika kipindi chake. Leo tukomee hapa biidhnil bari, tutakuwa tumebaki na majlisi moja tu na anwani yake ni miskul khitab, na majlisi hiyo ndio tunakwenda kuhitimisha kitabu hiki cha alwajiz fi aqidati salafi salih ahli sunna wal jamaa biidhnil bari. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan.